Was war das? Duster! Was war das? Duster! Was war das mit dem Matsch? Quick Matsch! Wunder Dress! Uyu mujyapa asanda yo kutorero rya Ruzinge bakubaza ngo torero rya Ruzinge torero yo atashe uvuye ari base ari base ari karenze 80 uciye ku muhanda wa Nyamata niho itorero rya Ruzinge rihorere kumusiza ku rusuka atashe atashe fakaje muri atashe muri gisere atashe itorero atashe aho rero ari base kandi kiza bora أنا أقول لك وانا Boys, why? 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 Why?
Wa
wanakuta juu yako ile mkaangalia usiende mbali nasi kwa msikilizaji na wewe unatazama kwenye mtandao wetu tunakuomba uwe nasi ndona tukuja hapa kwa kukuletea mchezo wa vizuri kwa kuhubiri injili kama Yesu alivyowaambia wanafunzi wake, ndeni mataifa yote mkahubiri injili. Mara siku za mwisho zikaja. Hapo ndipo tunapokuambia au tunapokuonyesha kuomba, kama unataka kujiunga nasi unaweza kutufuta hapa wilaya Ujesua tarafani Gorofa mkoa wa mashariki nchi ya Rwanda, kando kando na Chogoha. Sisi tunafurahia kukuonyesha mchezo wetu. Kama unayo programu, unaweza ukatuarifa kwenye nambari zifuatazo: 0782211998, 0782211998. Ibikundi bitandukanye